mambo ya haki si ya ukoo na si ya urafiki. Kila mtu apewe haki, hata adui yako apewe nini? Haki. Ukisema adui yako anyimwe haki, kesho utakuwa kwa hiyo mahali yamesimama. Na pia wewe utanyimwa nini? Haki. Na ndio wale wote wamekuwa wakitusi wale tuko kwa upizani, wakienda kupora mali hata kwa uhuru. Wajue sasa hiyo mwiko walichapa uhuru nayo sasa ndio inafanya nini? Lakini hiyo ilipita. Ile nataka wale wabunge walikuwa na furaha wakimtupia Gachagua mawe. Wajue Ruto akimalizana na Gachagua wako next. Umeona? Kama umepewa history lesson na wewe hutaki kusikia, wajue akimalizia huyo watakuwa next. Na yule atakuwa next kabisa ni yule yako na cheo. Kwa hivyo wewe ndio leader, wewe ndio utarukiwa kwanza. Hao wengine watarukiwa baadaye. Lakini kama Wakenya, tutakubali nchi yetu imalizwe? Mimi sitasema na support mtu, na support mambo ya haki. Uwe nani, I will stand for your right. Hata wakati Ruto alikuwa deputy, siku moja wakasema hawezi kusimama kama rais sababu amekuwa deputy miaka 10. Mimi nilisema siwezi kumchagua, lakini ako na haki ya kusimama. Sio sababu ati nilipenda nimchague. Mimi nilikuwa tu napeana the legal position. Tusimamie haki watu wetu na tusijifanye wajuaji. Tuwe watu wa kusikilizana. Iko maneno unajua mimi sijui, iko ingine najua wewe hujui. Wakati wa uchaguzi sana sana kule Mlima Kenya, kila mtu alikuwa mjuaji. Ungewaambia yoyote. Sasa ndio wanaanza kusema kweli. Kesho, ile muhimu ni kesho. Kesho tusijifanye wajuaji. Nikusikilize na wewe unisikilize. Ukilala utatambua ni nini utaweza kufanya nini? Kufanya. Ya mwisho kabisa, sisi ni wana demokrasia. Hawa ni wana Azimio, mimi ni mwana na Kenya. Sababu ndugu yetu Raila alipo weka mguu moja ndani ya serikali na ingine nje, mimi niliondoka. Tukiwa na Kenya tuliondoka nini? Azimio. Hawa ni ndugu zangu, na kwa hivyo tunaelekea njia moja. Wako laini hii, niko laini hii. Na nimesikia matakwa ya mapacha yangu ni kuwa rais. Hata Martha Karua ako na hiyo matakwa. Kwa hivyo laini ni mbili. Na ziko zingine tatu ine sababu ni watu wengi wanaota. Usiwe ndoto ya mtu. Lakini sote tujue Kenya ni kubwa kushinda mtu. Twende hivyo sababu we are friends. Na maono yetu iko sawa sawa. Tukifika kule mbele, tutapata njia ya kuchagua mmoja kati yetu wa kupeperusha nini? Bendera. Ukifunga mapema sana wajidanganya. Uwezi ukaua ndoto ya wale wengine. Unafungua njia, hata wale wanataka kuwa maseneta, hatuwezi kuambia ya kwamba tunapenda wambua, hatutaki mkunje. Watakuja, lakini akiwabwaga, atakuwa ni wambua, sio mwingine. Tumekubaliana hivyo. Najua ndugu yangu hana any issue with that. Namuelewa kisiasa, ndio namuita mapacha wangu kisiasa. Ni mwanademokrasia na hatuna shida, ni rafiki yangu. Akiwa na hafra kama hii utanikuta kwake tukiketi. We walk together. Lakini tuelewane, naenda kukusa na Kenya, wanakusa vyama vyao, hata Kioni anasema anakusa Jubilee. Hata wakiwa Azimio, kila mtu wako na chama yake. Lakini mwisho tutakuwa kwa nyumba moja. Hatuwezi shinda walagai walioko bila kushikamana na kuenda pamoja. Na nojuge gutemwe kamba na mugikuyu. Tangu zamani tumekuwa pamoja.
Hakuna mkamba na mtu wa Mount Kenya. Tangu zamani tumetembea pamoja. Ukambani imetoka kule chini Garissa, imeenda mpaka Tharaka Nithi. Pande hizi zingine inashikana na Kirinyaga na Embu. Inashikana na Murang'a. Na ndio unasikia watu wakiitwa Kang'ata kule Murang'a. Sababu wameshikana na nini? Naitwa Karua, lakini najua Karua ya Mukamba na Karua ya Kirinyaga ni kitu moja. Tuendelee na tupende wa Kenya wote na tupende haki. Na Mungu atatuonekania na najua kesho yake tutakuja kusaidia Kenya kutoka kwa ile shimo iliyoko. Congratulations.